Nilizaliwa kama wewe, viungo vyote vya mwili vilikuwa kama wewe. Ghafla dunia mambo yakageuka, nikajikuta kiungo kimoja kimeniondokea. Mimi nikajua kuwa mwisho wa mambo yote imefika, wala sifai. Nikaona dunia imenitupa, nikaona dunia imenidharau, nikajidharau mwenyewe. Nikajua sasa mimi sifai tena. Niliwanungunikia wote waliohusika kwa haya mambo, roho ya kisasi ikaja juu yangu. Nikajua sasa na mimi nitalipa kisasi. Kumbe kuna ye Mungu, Mungu wa visasi. Akaniambia, Salomoni, nina mpango na wewe, lazima piga hatua, uwasamehe kwanza. Oh, nikabishana na Mungu, wote walionitendea mabaya, mimi siwezi wasamehe moyoni mwangu. Bwana kaniambia, wataka nitumike na wewe, nina ahadi nzuri na wewe kuhusu dunia hii. Ukitaka nitumike na wewe, uachilie wote uliowaweka moyoni mwako. Nikapiga hatua, nikawasamehe wote walionikosea. Bwana katumika na mimi. Mabubu wakaongea, akawalisha watu zaidi ya 5,000.
lakini wale watu ndio walimweka msalabani. Mwisho msalabani kasema, Baba uwasamehe, uwasamehe. Kumbuka Stefano, Stefano alikuwa anapigwa mawe, alivyokuwa anapigwa mawe. Biblia inasema Stefano kaambia Baba uwasamehe, maana wajui wanalolitenda. Biblia inasema Stefano akaona mbingu zinafunguka. Kwenye msamaha kuna nguvu, kwenye kusamehe kuna uwezo. Stefano hakujali tena mawe wanayomtupia, wanayomchapa, lakini Stefano alikuwa ameona mbingu zimefunguka na tayari anakwenda kupokelewa. Samehe jirani yako kusudi uone mkono wa Mungu. Usimfungie kwenye moyo wako, utakuwa umejizuilia baraka yako. Msamehe, muachilie tu kwa bure, muachilie tu, maana tumevaa mwili wa Yesu na tumekunywa damu ya Yesu. Oh Yesu, tusaidie kuwasamehe waliotukosea. Nakwambia leo, fungua moyo wako ili Mungu wa mbinguni akusamehe. Usijiwekelee vikwazo, maisha ni mafupi, Yesu yu karibu kuja. Oh yes. Uwasamehe wote waliokukosea ili uone mbingu. Ya kesho ni ya Mungu, fungua moyo wako leo. Yule uliye mkopa hela kashindwa kurudisha, sasa leo amekutusie.